أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله وسلم زمودي حبيبي كيفنزي متو محمد نالي زكي وطهريفه مبينو متزماجي tunakutana tena katika msururu wetu wa vipindi vipindi vya akhlaq. Jina langu ni Hassan Roki, kama ilivyo ada na kawaida ni kusihi uandamane nami hadi tamati mwa kipindi hiki cha siku ya leo. Lakini kabla tujaanza, ni kutangulize kwa salamu ya Kiislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Katika vipindi vilivyopita tulizungumzia baadhi ya maadili mema, mambo ambayo tumehusiwa sisi na watukufu wetu kushikamana nayo, kama vile ukweli, kama vile kusamehe, al-afu wa tasamuh. Kwa hiyo ni mambo haya ambayo tunatakana kutue tunayangalia sana. Tunapoangalia umuhimu wa kutoa msamaha katika mujtama, tunapata kwamba watu wanapokuwa hawawezi wakasameheana, inakuwa ni shida kubwa sana. Watu wanakuwa naishi na chuki, na hizi chuki huenda zikapelekea hata vita. Tumekuja tukaona kwamba kwa sababu ya watu kutosameheana, imekuja ikapelekea watu kupigana vita ambavyo havina mwisho. Vikapelekea vita vya kikabila, vikapelekea vita hata vya kitaifa, kwa sababu tu watu hawezi wakasameheana. Lakini ikiwa sisi tunaweza tukawa na roho pana ya kuweza kusameheana pale tunapokuwa tumekoseana, Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi kwamba yeye ni mwingi wa kusamehe, na sisi tunatakana pia tuwe ni wenye kusamehe. Allahumma amarna an na'fuwa ala man zalamana faqad zalamana anfusana fa'fu anna. Ewe Mwenyezi Mungu, umetuamrisha katika moja ya dua za maasumina, namwambia Mwenyezi Mungu, umetuamrisha ewe Allah kwamba tuwasamehe wanaotukosea, nasi tumezidhulumu nafsi zetu, kwamba tuwasamehe waliotudhulumu, nasi tumekuja kwako tukiwa ni wenye kuzidhulumu nafsi zetu. Tumezidhulumu nafsi zetu, hivyo nawe tunakuomba utusamehe. Kwa sababu umetangulia kuonesha nia njema ya kumsamehe ndugu yako, kusamehe haki zako, Allah subhanahu wa ta'ala naye hawezi akasita, ila atakuwa ni mwenye kukusamehe makosa yako yaliyopita. Na sisi tunahitaji sana msamaha wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Inasemwa katika moja ya mapokezi, Malik al-Ashtari alikuwa amiri jeshi wa jeshi la Imam Ali ibn Abi Talib alayhi salam, bwana shujaa. Na maswahaba hawa Imam Ali walikuwa wanajulikana kwa sifa za juu sana za kiakhlaki, maadili ya hali ya juu sana. Walikuwa hawana mfano. Kwa nini wawe na mfano wakati Imam Ali mwenyewe hana mfano? Hivyo sahaba zake, wafasi wake pia walikuwa ni watu ambao walikuwa wamefuku katika tabia za kiakhlaki. Kisa hiki ambacho kinasimuliwa cha Malik Ashtari kinaonyesha wazi ni jinsi gani huyu bwana alikuwa amejipamba na sifa ya unyenyekevu, sifa ya upole, sifa ya moyo mpana na kuweza kusamehe watu. Nasemekana akiwa sokoni siku moja, kuna bwana mmoja ambaye alikuwa hajamjua kwamba huyu ni Malik al-Ashtari. Basi kwa sababu ya zile nguo alizokuwa amevaa, kwa sababu alikuwa hajavaa nguo za kifahari, si kama watu ambao wanapokuwa na cheo basi nguo ni za kifahari utamjua tu kwamba huyu ni nani. La, Malik al-Ashtari alikuwa amevaa nguo za kawaida kiasi kwamba mtu anaweza kumdharau na kumbeza wakati wote. Hivyo yule bwana alipomuona akaona ni mtu duni sana, akawa anamfanyia mambo ambayo si mazuri, maneno machafu, akamshukulia mchanga, akamrushia kwenye nguo zake, kwenye mavazi yake. Malik al-Ashtari wala hakupigwa na mshipa, wala hakufanya lolote. Aliendelea na shughuli zake, hakumshughulikia yule bwana wala hakuangaika kuonekana ni mwenye kukasirika. Kisha baadaye alipokuwa ameondoka, mabwana pale sokoni wakamfuata yule aliyekuwa amemkosea adabu na heshima bwana Malik al-Ashtari. Wakamwambia, je, unajua yule uliokuwa unamposea adabu? Akasema, la, simjui, si ni mtu wa kawaida tu, kwani atanifanya nini? Akaambiwa, basi yule ni Malik al-Ashtari, amiri jeshi wa jeshi la Imam Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Ah, yule bwana akashtuka, akajuta sana, akapatwa na wasiwasi kwamba kumbe alikuwa ni mtu muhimu sana. Kumbe ni mtu muhimu sana, ni bwana mmoja shujaa sana. Yaani lao angetaka kumfanyia lolote pale sokoni, angekuwa na uwezo wa kumfanyia lolote. Lakini alibakia akiwa ni mwenye kutulia Malik al-Ashtari. Yule bwana akaondoka moja kwa moja kumfuata na kumtafuta Malik al-Ashtari kutaka kwenda kumwomba msamaha. Akampata Malik al-Ashtari yuko msikitini, yuko katika hali ya kuswali. Malik al-Ashtari alikuwa yuko katika hali ya kuswali. Hivyo yule bwana alipomaliza Malik al-Ashtari swala yake, yule bwana akamwangukia miguuni, akaanza kumbusu miguu akimwomba msamaha.
akamuuliza ni nini unachokifanya, akasema bwana mimi nimekuja kuomba msamaha kwa yale ambayo nimekufanyia, pole sana, mimi sikukujua wewe ni nani. Akasema wale usio na wasiwasi. Malik Ashar akamuinua akamwambia wale usio na wasiwasi, ewe mja wa Mwenyezi Mungu, ukweli ni kwamba yani mimi sijakulaumu wala sijalichukulia hili jambo kwamba ni jambo la muhimu, na ukweli ni kwamba mimi nimekuja hapa msikitini ili nikuombee wewe tauba, kwa sababu umefanya kitu ambacho wewe mwenyewe hukijui na ni vizuri kwamba umekuja ukajuta. Tunamuona hapa Malik Ashtari ni mwenye kutoa msamaha na kumwelekeza huyu mtu. Huyu bwana alijuta sana, na baada ya hapo hakuwahi kumfanyia mtu madharau tena. Hakuwahi kumbeza mtu. Mara nyingi sisi huwa kukutojua tunakwenda tunabeza watu. Lakini kwa nini wewe umbeze mtu? Kwa nini wewe umdharau mtu? Kwa nini umuone mtu umweke katika makamu, umweke katika cheo, uanze kumweka katika matabaka kwamba huyu vile anavyoonekana huyu ni maskini, huyu vile anavyoonekana huyu ni mtu mjinga, yani hajui kitu, huyu anavyoonekana atakuwa ni mtu tajiri. La, mtu haonekani, haangaliwi na kuhukumiwa kwa kile unachokiona, bali Mwenyezi Mungu kama anavyosema, inna akramakum indallahi atqakum, kwamba mbora wenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule ambaye ni mcha Mungu zaidi. Sisi tunatakana kuziangalia sifa hizi za ucha Mungu kwa watu. Ikiota heshimu mtu, umheshimu mtu kwa misingi ya utukufu wake wa takwa, si kwa misingi ya alicho nacho. Tutakapokuja kuangalia mambo ya alicho nacho, ndiyo haya ambayo yanatupeleka katika maangamivu, kama wale watu walikuja wakapigana na Imam al-Hussein alayhi salam. Hawakuangalia ni nani waliokuwa kipigana naye, waliangalia ni kipi wanachokipata kwa kupigana na yule. Na wapo waliokuwa aslan wanakiri kwamba sisi tunakujua wewe ni mjumbe, ni mtoto wa mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Tunakujua kwamba wewe ni mwana wa Fatima. Tunakujua baba yako ni Ali ibn Abi Talib. Tunajua kwamba kilembo ulichokifunga ni cha Mtume Muhammad. Tunajua kwamba upanga ulioshika mkononi, huo upanga ni ule alioshika Imam Ali akaenda vitani. Tunajua kwamba farasi unayempanda wewe ni farasi yule yule ambaye Mtume Muhammad alikuwa akimpanda. Lakini pamoja na hayo, sisi tunakupiga vita kwa sababu tumeamrishwa. Hatutokupa maji kwa sababu tumeamrishwa. Hawa walikuwa wameangalia zile walizokuwa wameahidiwa katika zawadi za hii dunia, wakaiuza akhira yao kwa kitu kidogo sana, kwa thamani ndogo sana, thamani ya dunia. Nasema mmoja katika maasumin, thamani ya nafsi yako ni pepo. Usiuze kwa kitu cha chini zaidi ya pepo. Usikubali kubadilisha nafsi yako kwa kitu ambacho si pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thamani yake kule katika pepo. Hivyo ndugu mpendwa mtazamaji unayenifuatilia katika vipindi vyetu hivi, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe ni mwenye kutujalia, atujalie Allah Subhanahu wa Ta'ala tupate unyenyekevu, tuwe ni wenye kusameheana tunapokosewa, tuwe ni waharaka wa kusahau tulichofanyiwa, tukumbuke mazuri ambayo umetufanyia watu na tusahau yale mabaya. Tusiwe na ile kaida ya jema au baya moja huja likafuta mema 1000. Umetendewa mema 1000, lakini likaja baya moja leo ukasahau neema zote na mazuri yote ambayo mtu amekufanyia katika unanifuatilia katika kipindi hiki, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe na sifa hii ya usamehevu, tuwe ni watu wa kupenda kusamehe, tuwe ni watu wa kupenda kuacha yaliyofanywa na watu dhidi yetu, tuwasamehe tunapoona wamekosea, na tujaribu kuwasaidia zaidi kubadilika katika zile hali zao. Tusiwachukie kwa sababu ya hali zao hizi. Sisi ni lazima tuwe tuna nyoyo pana. Sisi tupate sifa zile za waumini, kwamba waumini Mwenyezi Mungu amewasifu katika Qur'ani tukufu, anasema alladhina yunfiquna fis-sarai wadh-dharai wal-kadhimina al-ghayd wal-afina 'anil-nas wallahu yuhibbul muhsinin. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawasifu waumini, anasema alladhina yunfiquna fis-sarai wadh-dharai. Hawa watu wanapenda sana kutoa katika hali ya shida, ya taabu, ya maumivu, na katika hali ya furaha pia. Wakiwa na furaha, wakiwa katika hali nzuri wanatoa, wakiwa katika hali mbaya pia wanatoa. Mwenyezi Mungu amewasifu watu hawa. Alafu anakuja anasema kwamba walkadhimina alghayd, hawa watu pia ni wenye kuzishusha na kuzihafifisha hasira zao. Wanajaribu wanavyoweza kuzizima hasira zao. Amekosewa lakini hasira yao inazima, kama kisa ambacho tumekitaja cha nani, cha Malik al-Ashtari. Hasira wanazishusha. Alafu walaafina 'anil-nas, hawa ni wale wanaopenda kuwasamehe watu sana.
wanapenda sana kuwasamehe watu. Wallahu yuhibbul muhsinin, na Mwenyezi Mungu anapenda sana watu wanaotenda wema. Haya mambo yote haya tuliyozungumza ni katika masadik za wema. Wema ni nini? Katika mambo ambayo yanathibitisha au yanatafsiri wema ni haya ambayo yametajwa na hii aya ya Qur'ani, na ndio maana mwisho Mwenyezi Mungu anasema wallahu yuhibbul muhsinin, Mwenyezi Mungu anawapenda wanaotenda wema. Katika hadithi ya mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, anasema ala ukhbirukum bi khairi khalaiqid dunya wal akhirah. Je, mnataka mimi niwaambie ni matendo gani mema, maadili gani mema zaidi katika dunia na akhera? Akasema al-afu amma dhalamak, kama kuna mtu ambaye amekukosea, amekudhulumu. Na dhulma si uporaji tu wa mali, dhulma si kunyang'anywa ulichokuwa nacho, dhulma ni kila ambacho kinakuondolea wewe haki yako. Kwa mfano, una haki ya heshima, lakini kuna mtu amekuja akakuvunjia heshima, amekuja akakutusi, amekuja akakudhulumu. Una haki ya kufanyiwa kitu, lakini ndugu huyu Muislamu hajakufanyia. Zile zote zinaitwa ni dhulma. Kwa hiyo nasema al-af amman dhalamak, kumsamehe aliyekuvunjia haki zako, aliyekudhulumu. Akaendelea Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema wa taslu man qata'ak, na kuna yule mtu ambaye anafanya bidii kuhakikisha kwamba, yani, mimi na wewe hatujuani. Kuna watu wanafikia mahali wanasema mimi na wewe tusijuane, na hata nikifa kaburini kwangu usije, wala kwenye jeneza langu usionekane, na ukionekana basi kesho yake wewe utanifuata kaburini. Watu wanakuja wanafikia katika hali hii, ndugu wa tumbo moja, ni Waislamu, lakini wanafikia katika kiwango cha kwamba wanalaaniana na kukata uhusiano. Mtume anasema ukitaka matendo mema zaidi ya ulimwengu huu na kesho akhera, kuwa na sifa hizi: msamehe aliyekukosea, msamehe aliyekudhulumu, unga udugu na yule ambaye anafanya bidii kukata udugu. Amefanya kitu ambacho kitaharibu udugu wenu, lakini wewe unaenda unafanya kitu ambacho kitaunganisha ule udugu. Wal ihsanu ila man asaa ilaik, na kumtendea wema yule aliyekutendea mabaya, kumrudishia mema yule ambaye anakutendea mabaya. Kama Malik al-Ashtari amebezwa, amedharauliwa, ametukanwa, amerushiwa mchanga, lakini anachokifanya nini? Anakwenda msikitini kuswali, na katika kunuti zake anamwombea Mwenyezi Mungu maghfira yule bwana, kwamba Mwenyezi Mungu simwadhibu yule kwa ile tendo. Huenda alikuwa halijui analifanya nini. Kwa hiyo umfanyie ihsan yule ambaye amekufanyia ubaya, wa i'ta man haramak, na kumpatia au kumpa yule ambaye amekunyima. Kuna mtu umeenda ukamwomba kitu, unajua ana kitu, lakini hataki kukupa kwa njia moja au nyingine, labda ni mchoyo amekataa, lakini wewe unatakana uwe unampa kila wakati. Vipi sisi tunavyoamiliana na Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu kila wakati anaita mkopesheni Mwenyezi Mungu mikopo mema, naye Mwenyezi Mungu atawazidishie, lakini sisi hatumpi Mwenyezi Mungu, tunataka tuchukue kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja na kwamba haturudishi haki zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambazo lau tutazirudisha yani faida tena inaturudia sisi, kuna manufaa zaidi inaturudia sisi, Mwenyezi Mungu hafaidiki na chochote. Bado Allah Subhanahu wa Ta'ala, na uzembe wetu huu na kukosa kwetu shukrani huku, anazidi kutupatia, anazidi kutuneemesha, anazidi kutupa. Na ndipo Amirul Mu'minin anakuja anasema kwamba ewe mwanadamu, unatakana kuwa mwangalifu sana utakapomuona Mwenyezi Mungu wako anazidi kumiminia neema zake. Idha ra'aita rabbaka yutabi alayka ni'matahu, utakapomuona Mwenyezi Mungu anakumiminia, anazifuatiliza na kuzifululiza neema zako kwa wewe. Lakini unafanya nini? Wa anta ta'sihi, na wewe unazidi kumwasi, fahdhar, chunga, si vizuri hivi, kwa sababu Mwenyezi Mungu atakwenda atakuuliza kuhusu hizi neema, na kwa nini wewe hukuwa ni mwenye kushukuru zile neema zake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu, pamoja na kwamba sisi tunakufuru neema zake, bado yeye anazidi kutuneemesha, na anatupa nafasi, anatuambia njooni mniombe msamaha, njooni mnitake msamaha kwa kuzidhulumu nafsi zenu, kwa sababu hapa ndipo palipo na fanaka. Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi tuwe ni katika hawa ambao Mtume Muhammad anawasifu kwamba wana akhlaki hizi. Utakapotaka kuwa na akhlaki njema, ukitaka kuwa na matendo mema ambayo yatakusaidia hapa duniani na kesho akhera, basi ni sifa hizi: kwamba umsamehe aliyekudhulumu; pili,
uunge udugu na yule ambaye anafanya bidii kukata udugu baina yenu. Tatu, al-ihsan ila man asaa ilaik, kumrudishia wema yule aliyekuletea ubaya, anafanya tahar, anafanya ardh ya mabaya kwako, anakuletea mabaya kwako. Yeye ukifika kwake anakutukana, ukifika kwake yeye anakusengenya, ukifika kwake anafanya kila kitu. Lakini wewe tangaza jina lake zuri, mrudishie wema kila wakati. Akikunyima wewe unampa kitu ambacho anakihitaji. Yani kama yeye ni mchoyo, wewe kuwa mkarimu zaidi kwake. Hizi ndizo akhlaq ambazo Mtume anatusifia. Anatuambia wal ihsan ila man asaa ilaik wa i'ta man haramak, na kumpa anachokihitaji yule ambaye lau utakuwa unahitaji kitu kutoka kwake wewe atakunyima. Hivyo ndugu Muislamu, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufik, atujalie sisi tuwe ni wenye kuyasikiliza mazuri haya ambayo tunafundishwa na watukufu hawa na tuweze kuyafuata. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupatie moyo kama wa kina Malik Ashtari, moyo wa kama kina Imam Ali ibn Abi Talib, moyo wa maimamu wetu, atupatie ari na mapenzi ya kuihudumia dini yetu na kujaribu kujipamba na hizi akhlaq njema, kwa sababu akhlaq hizi njema ndizo ambazo zitatufikisha katika fanaka ya milele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.